kwa majina naitwa Peter Dibowe Njiro, aka Chokora Msafi. Mimi ni from kutoka kwa street, na ni street for 14 years. Basi sikuwa na mada wala mzae tu kuniambia toka hiyo naenda huku. Na life ikakuwa ni hiyo. Nimekuja kutoka kwa street through Kenya Assemblies of God, KAG. Kuna pastor mmoja ambaye anamheshimu sana, anaitwa Dr. Peter Luth, ambaye alinena na sisi sana. Anaenda kufeed 95, tunaenda church, tunaiba mavio, tunaiba mpampu za toile, tukienda kuuza. But pasi ya kugive up na sisi, alikuwa anakaa anatuambia, kesho anaja kutakuwa na leader. Out of 350, tuliform 13. Ambao 13, I think you were going to be a BMF. I need for you. Yes. That was first crucial for now. Current MCA wa Kemaiko, tuna Paul Jeria, Samidi. Then we left to talk up pamoja. Out of 13, we need to give back to community, to give back to society, kwa ile life ambao nilikuwa. So unapata nikaanza kumobilize manguo na pika uji kwa church, tunaenda ICB PCA. Hapo kwa nyumba ya PCA kuna ground, tunacheza ball huko hivi na masafara, then tunashadona. Nilikuwa naitanga Thursday soccer. Thursday soccer ikakuja, nikaanza project ya uji moto. So ukiangalia uji moto imeendea hata Turkana kuna uji moto, lakini wasiojua kwa uji moto ilianzia. So tulianzia hapa ICB. Nashukuru zikakuwa hivyo. That is Peter. That is Peter. Lakini nataka kujua ulizaliwa kwa streets ama ulijipata? Mimi kuzaliwa yangu, manamu wakakuwa ni wale waanzilishi wa kupika changa, Mathare. So my mama wako wana care about us. Na nyumba ile tulikuwa tunakaa haina different ukiwa nje. Actually, ilikuwa niko ghetto kwa Mbuzi. So mimi na my late sister hatukuwa na parent. Mimi kama madaka akakuja akachapa akaninyonga. Nazi kibo wangu nikaangua nazo. Nikiwa 5 years. Mimi kunyongwa na madaka, acha kama mimi hanko akakona akasema kufa. Ona fani. Neighbor kunisaidia kwa sababu nilikuwa nimefura shingo hivi, sikuweza kumua. Nikachukuliwa na neighbor. Nikakaa kwake 1 week. Mimi kaenda street. Age of 5 years. Na life ikaanzia. Na sister yako alikuwa na yote. Sister yangu there. Nimekuja kupatana na dada yangu akiwa amechukuliwa akiwa katika kwa 10 to 13 years. Ameenda akaandika kazi Isiolo. Kazi ikakuwa ni ngumu kwa tena akarudishwa. So hapo ndio nilikuja tena kama wait na sister yangu. Ni separate ni. Hiyo tu time ya madhe na kuchapa kwa sababu sister yangu anaona hata community pressure za madhe. She was the first one. Eh, yeah, kaenda akachukua tu na kwenye routine bana za kuambia tika cha nisaidie. So alichukua kaenda akafanya coach. Kazi ikamshinda. Wala ifika kuwa ni what happened. Amekuja kupass 2017. Lakini kugonjeka alikojeka. Alikuja akapata ma stress. Life ikakuwa hard tu, ha. Katuokea. Sasa mimi nimesema maenda streets. Nataka kujua how did you start? Like ulienda ukalala tu nje kwa few days ukame friends? No, kwa street uliangalia tu ni influence. Mimi nilijipata tu na marafiki, tukakisha sigara, tukafanya mvufu wao. Ni kwa 6 years. Which year? Tafakari ya babu na kwa nyuma. Sawa basi babu. Nikatoka hapo. Ajua, si mzee hivyo na si mdogo hivyo. Na 10 foot 2. Tunoka 30. Ndiyo. Katoka hapo. Kanda sasa na music groups. Sasa sisi tuko tunaingia kwa roho yetu na tunaokota misumari, mafupa tunauza. Tulikuwa tunaitanga mfufu. Mfufu zani ile, mfupa, misumari na leo mapini. Na life inakuwa fiti. Chapa tando yako yani movie. Nilikuwa na nikipata ambao nilikuwa sorted. Niko na lunch, kuna supper na niko na movie. Tulikuwa na kula nini? Chafua.
chakula ilikuwa how much? Mandazi, mandazi mbili kwa kuna 2 bob ama 3 bob. Ukiwa na kobole kuna mandazi, kuna stew na kuna kikombe cha chai. Okay. Sasa, unakumbuka ile good moments from the street? Moments, ziko. Ziko. Good moments ni kwa ile time unavuta tire ama unadunga dawa unasikia tu ume relax. Kuzi hakuna kitu unakubwa. Wewe na heaven kama unakalia kiti moja. Kwa sasa inakuwa ni time yako ya kumeditate. Uko tu hapo, unaongea peke yako. Life inakuwa hivyo, unakuja. Like I remember one day. Tulikuwa na mafriends, tumekula tire vizuri. Nimeweka mkono chini nimeanza na kuuza vitu yangu. Muna mkono yangu kwenye meana. Naambia muna mkono gani? Nilai. Nilipata mkono. Mkono ilipatikana. Kwa za hiyo unajua mkono mabishi tu hapo kuna bishi yangu ilitoka ninja. Kanija tukua tumekula jaba hivi, shika. Hanea tuwa tutu unakaa hivi tu. Buda, mkona yungu ili enda hapa. Nikuwa imiakelea hapa. Na dhaki kwa sana kumbia kabisa, nye hata misi juu. Sijuni. Hata misi juu. Taibia kumbulas, tumekua pata au. Bono ndechapu unapata, umeshikile ya mkona ya mtu hivi. Lakini mbende yako hujuu umeshika mkona ya mtu. Kuzuma, nyama ziliruka huko wale wapastiwa. So na sijusi tu kwa kumakota machuma. Umeshika kivitu hivi. Saba dani unaniasi, hai. Nimetoa pia mkona ya mtu. So ilikuwa ni kama moment, kisha kuna tire zako. Oh, ilikuwa mkona mtu yenye ilikuwa attached to your body. Yeah. Oh, okay. Na piga tire zako, tu hivi unasikia nga. So hapo kama moment bado uko kwa watu kwa life. Na sasa away from the happy moments, the sad moments. Sad moments ni ati tuko tunafanya vitu hazifai kwa society. Kudunga watu na visu. Kama unasikia ngapo wakati Nairobi kuna kula nguo. Unabaki ukiwa uchi. Oh, na kupewa hizo tembe zote. Nilikuwa leader wa T9. Tina hii kwa nikikundi ya moto ujitengeza. Mbako kwa nikikupata venye umepiga luku hivyo nisha piga sabi ya pesa yenye umevaa. Na kutoa na kamna shonde na makojo wa kambi hitu utoe kwa mkule utabuni. So wei nisaidi ukule si utatoa. Nikuwacha na bra, nikuwacha na panty. Na ukilogea ugea ujinga bado na kumua. Enda uko na tunuzia manaipa hako. Na life ina kwa. So, na haiku ina wakitu ya. You did something wrong. Mi kitu imeka mpuli hiti. Nekuwa nafanya wrong thing. After ime toka rehab. But back then. Na piga mbao hapa. Ushika shingo vizuri. Hata kama ukomeka kafaa mwe. Utasema manukia saiko. Kale mfuko kana kongo kadogo hapa. Oh, ili kena samanga niya salaries na Kenyans. Iyo sasa. Okay. Na sasa ilifika what point ukasema, I need to leave the streets. Tuye na kuiba. Hapo tu tau. Hapo Bobblast. Kwa hapo kwanza operation ilikuwa tau. Mimi operation yangu Nairobi. Kwa sini hapa kia Michael. So tunanzia busy hapo. Nikaenda Kariwa. Nikaenda Majengo. Nikaenda Dando. Huko Damset. Ili happen. Tumeka mtau kuiba. Hiyo time mtau kwa ni hot. Ukisikia tabuizi. Bado kwa tuna kale kafia, unaweza ongea, ujipate nuko kwa nguru. Tusha unanga mlami wepika chini ya gold from silver. Kwa sayo ya duye ni hotcake. Kwa hizi tusha kimizana ule mlami, tuko na mbaka bubu kitu. Wakati urumu wa police station ilijengwa, kwenye Chicago, kwa hiko ndani. Nikatoka na pistol from the jail. You stole a pistol? Yes, Seska. Nikaenda nae. So tulihangaisha watu magari ile series. So juu ile juu tuko na pistol. Na hiyo time watch movie za kina DJ. Hizi za kina flow zikuwa zinakusaidia. Kwa sababu ndio ilikuwa tu kutoa lock, kutoa magazine,
nafaa kuosha binduki. Na nikakuwa fiti. So hiyo time tumekaa kusanya tau. Niazi zetu tumepika vacation zetu, tuko na ile bunduki, tuko na msemo mmoja akaita ngomoshi. Kantona kaniambia mimi nibebe kifaa. Niua kichukua kurushia tukienda. We. Mlami sijui kama ilikuwa ni mdosi wa wapi ya kumbaka security. Si tushaenda kudandia. Kantona ashapa bunduki ashapika juu. Ni wapi? Mwishi kuna kushika ile chini hivi alipigwa risasi. Kaduna kanija naye kuna kufikia akapigwa risasi. Ya kanija ilitoka unaona kama hii kwa nini kantona yake nini ikaruka ikatoka ikanipata. So mimi nikaona hey, ndaenda na nguri ya huyu. Kuna magari kwa nauza vitu hapo. Nikaenda nikakaa hapo nikaambia kimi nimeshutura sikuwa na hawa. Nikajifanya innocent. Nikiangalia jamaa wangu ako na kifaa kwa mkono hatuwezi acha. So tukapiga nisha hesabu. Kantona yuko huko. Kaninja yuko huko. Kantona amelala, Ogosha amepigwa. So tumepiga hesabu ya ikifaa tunaiacha kweli. Mada nikachukua la mchanga hapo. Nikashika kwa kichwa hivyo ndio nikaamka nikaanza kujibidisha kama wale wengine. Huko sasa nikakuja nikambe mimi sikuwa na hao nilikuwa napita nikapigwa. Nikachukuliwa nikapelekwa. Atina pelekwa hosi. Nilitoka hivi nyuma kama nimechukua kifaa ya kanu. Tona hivi nikadandia roli nikashutua bugudu. Walikuona. Na sikuwa nikakuja nikaruka kwa roli hapa globe. Na rida yangu ilipoi, hapo nilizimia. Nikakaa kwa hiyo tunnel hapo. So nilikuwa naletewa food hapo, dish nyingine na kama nalifidia hapo. Siko nanga kosi ya mtu. Treatment like ni wewe na ni mimi tu na base. Makapsu zote zinatupo huko. Unachukua unachanganya. Unaweka ile vitri ya tochi ile ya kitambo ile. Unatoa ile kitu ya black. Na wasumu ni sumu. Unaweka ndani. Inachemka ile risasi na kuja tu. How are you still alive? Okay. Hata ni. Alafu tu nikaa. Hai, hapo before you knock out. Yule kapo kwa hiyo base almost 6 months. Mguu ikakuja ikafura. So ikakuwa green. So nile vile unachukua mwiba. Unadungo na patoa usa. Life yendele. Kakuja. Lali kakuja kakuwa hard. Nikatolo yo busy. Nikaleto sasa huruma ground. Ikuwa ni garbage. Tumejenga nyumba chini. Hii ni takataka lakini hawetu. Iko juu. Na hivi kakuwa fiti hapo. Unaenda mna zora zora huko nje mimi nalikuwa tu food pale. So kibanda yangu ilikuwa nalikiwa pale. So nilikuwa nachukua kama ni venye usazi imekuwa mimi na hizo wadudu nachukua kitamba na gamu hii wase uvuta. Nafunikia tu. So nikitoa inatoka ni zile mausazi zote. So ilikuwa tu job ile kwa treat. Kuja si sasa hivi unapata wasio natumia MC. Sio kama wewe unapenda tunapiga round hivi una masafara wanaweka kitamba kwa mdomo. Sasa hivi anatumia jet fuel. Sisi tuko tunatumia la petroli yenyewe. Na kuja na mwagilia sasa tunapanda ki movie style. Naenda unachoma. Sasa zile dawa zikuja zikakot chini kwa mguu. Hapo na kivitu kimefura. Hapo ndo sana msajili. Chani tafute mimi daktari. Lakini kidonda ya juu sitaki kusema venye iko. Kaenda kwa dokia kana mimi kidonda yako itaoza. Kaenda nikatakata hizo manyama nikatolewa. Sasa ndio chakwa kuna mark ya kukumbuka. That it happened to me. Alafu nikakuja na kwa hivyo. Sasa hapo ndio niliamua yeye ili tumie streets. Wapi? Kai. Wapi? Hapo alitiki hata ingekuwa start vizuri. Ulijao. Toka hapo si mimi najua sasa mwenye ile shoot. Wako hapo huko. Wajui time. Baadaye kulikuwa na police station moja before huko. So police station ni kwa kitu moja. Mudaika.
see akukuwa na hiyo mm-hmm. akukuwa na madharau kuna kuna so game yetu kwa ni change qualification ya Huruma imejengwa juu yetu so lazima tuyafanye crash hiyo hivi sasa ni mkutano uko na sasa ikaitanga ungari gari tusimbuana na yeye huyo ndo alikushuti mwenzake mwenzake si venye alijuanga vijana wako na crash na sisi bibi nyingi sasa yameenda misi sasa kwa baki na ngari ngari ana shuti mmoja tunagonga na shuti huyu hivyo hiyo namba ile ndio ikipungua basi unapatanga kwa namba 17 za Kayole 1960 depending na venye namba inafungua kuna namba 36 na 32 namba zangu matatu si kuna namba 14 kutoka Rahama Karanga kuna 32 za Dando so hiyo namba iko na group venye wasi wanadai so like this because then you become another ina form another group so iko na Dando hizo namba zinaenda zikijipa hivi so the namba watu wakuja wakadai wengine wakakuja wakajisimamisha kupona mguu tulienda kitu kinaitwa operation fagia. Kulikuwa kuna bank moja hapo Barclays. Tukuja kuaja ikiwa hizo gari zao za pesa. G4S. Hapo tu outari. Ajuja ya outari. Tumechukua mabetri, musiku. Tumeka mabetri za matuba kutuwa rendi. Tunawakanga nani unaseti kwa barabara. So sinda mtu angani ni ama terrorist. Gari nakuja kama ipiga breki. Unatoka the other side mwingine huko kuwapika. Tukua tunatengeneza anga bomu zetu za chupa. Unaweka mchangarao, unaweka kauzi, ndio unahakisha sasa unachapa zile magari. So sasa atatoka kwenda kushuti. Yeye atakuwa kwenda kuzima. We're managing it one day. Na tukai bado. Lakini hakuna mambo yetu tusaidia. Ziko na mamita kadhaa cause wale wase msemo mmoja tu ndio ajiangalie na ni kama alikuwa anatucheza pamoja na Mama Sanse. Huo ndio msemo. Nikitoka Ida nikuja nikapata msimba kama nguo magari nilinua nyumba mpaka amehama inta. Cause hiyo day tuliiba do si tulishikwa. Kapelekwa Ida miaka sita. Hata siku moja miaka sita nikahepa naipa nimerudi kwa society nikakuja kusumbua kachukuliwa nikapelekwa maximum akamiti kwa sawa tukapotelea huko juvenile tukapotelea juvenile huko pale ya nyuma kwa barabara sinibaru andaye nyumba inda nyumba kwa maji safi kwa juvenile ya kitambo palikuwa na nyumba za matope so sisi tunaruka upande hii andaye mkabaru unaenda zako. Juvina ya huku pia ni hivyo bado hata walioisi hawajai change. Kwa hiyo so meenda police station ngapi so far? Nimesawi ndio nikasawa. Maximum ni kama ngapi? Hata siku moja mwaka. Ulikuwa unafaa kupanga? Tatu. Ndio kapotea juvina. Juvina tukapo. Sasa sio ile siku na ID. Ukiwa bila ID unachapa maina. Ulikuwa maina bado? Eh. No, niko mimi ID nimekuja kuchukua nikiwa mzima. Sasa na sina hata cheti za kumsaidia kupata ID. Mzazi ana shughuli na yeye. Mzazi wangu alikuwa kule sponsor kama ameondokea. Nimekaa kuget ID kwa mzima mzima. Naftanishaje leo? Okay. Sasa bado hatujafika kwa turning point. Mm-hmm. So kutoka hapo tulikuwa tutaleanga huko juvenile. Tukakuja sasa from Githurai kuja kulamba mpaka Madhare. Niko peke yangu lakini nimekuwa kona influence. Sikuweza mabizi. So from there kuja form another group. Hiyo kuja isika ito Fagilia. Fagilia ilikuwa inafagia kila mtu. Haimati we ni mama hata mamako una hesabu yake. Tukaeka curfew. Kuna kufungua soko. By 6 uko mefunga soko. Tukipata soko imefungulo tunafagia. Umeuza ujauza. Sasa point ilikuwa nini? Sasa ni wewe unataka kuona wewe unataka kuwa leader. Because ukiwa unatumia hizo madawa na kitu kubwa. And then we always say we have nothing to lose. You have something to lose. So sina property, sina nyumba,
sina duka. So ukianza kunichoka kwanza nikuje nichome duka yako, mimi naana nianaenda hasara. Yes. So bora pata wangu. Sitaki mkambi alipiwe. Sitaki kuchomewa. I have niti venye watu wanasema. Na ikakuwa hivyo. Ikakuwa vuru. Ndio sasa huko police station nikuje kale kwa polisi na fagilia vijana. Sasa fagilia iendelea ku run pamoja. Fagilia kuje mzimu sio ile kuja na hii mambo ya kujenzia ya nini ya hivyo kwa hiyo tuache. Je, Gaza. Si Gaza sasa hizo ndio products zile sisi tuliacha. Kwa sasa unapata everything tuko na do ndio na. Na ukipata kati yao kuna msitu kwa naye wageni. Kushukuru kwa kwa hivyo. Toka hapo fagilika kuja na fagilia na sasa tukakuja sasa kufagiliwa vizuri. Hakuna hata kuuliza swali. Umeshikwa unapewa kama umeshikwa umepelekwa interview. Hiyo utasahau mpaka ile siku utasema. Hakuna kuona jua. Sasa ni wewe. Unatoka like kutoka hapa mpaka hapo kwa kitu tunachukua chakula. Umeshikanishwa na manyororo hiyo. Ukirudi. Ukirudi. Jua sasa ilikuwa hii familia ikuja ikatesa zaidi. Ndio unapata sasa mtu Gaza kukuja na wakujanga na moto sana. So influence na nanga ikijirudia yenyewe kwa yenyewe. So nikiangalia zile vitu tulianzisha mpaka saa hii zingine zipado zinakontinua. Ufadhili ikakuja wasee wangu wengi wakamado, wengine wa wengine mpaka sasa wamelewa kwa madawa wameshinda kutoka. So from then tukatoka hapo tukakuza tunafanyia kwa maduka. Kila shop naenda. Kuna kisu, kuna kisu. Tukua mejitengeneza nga baka pisto ya mbao. Bize mbao kikoku kuna sikekuni urichi. Nguja, tupatia rwe na mauza. Kukataa kufungua, tunamuonga mlango. Tunangia, tunafagia. Tuna kitungia, tunaja na reo. Na pesa yote na kukivokota, hakuna lukusu. Nilichoka kama nimejisikia. Sasa hiyo pesa yipa. Mwiko unafanya nila? Madawa tu. Na kufraisha madeni. Aiyo sahihi. Kakuwa ni hivyo, maisha ikakuja sasa nikakuja nikaanza kuangalia. Na ruzi wasi naenda kutuela D mimi na kamera mwingine na dai. Ndio sasa nikamkumeka decision kushikango na mbona. Nitaambia kwa Michael kuna jambo. Ni vichinjio za mbuzi. Tulichapo. Au mishikwa na mbona. Tulichapo. Sasa ile kitendo tukua tunatendea watu kuwatoa manguo ikakuwa ni sisi. Kichapo kichapo ingine ikai. Hii mkono yangu hii. Hii ni kisu mkumuwa ingina muuria. Mumuage damu. Na venye mbuzi na mkumuangu watingiwa damu toke. So ni chapi yangu hapo ikakuja makaba. Wakate veins. Mishua kapeo si damu pina toka juu secretion ya brain. Na siku dae. Katoka hapo ni karushu kwa toile. Kwa ruwe hivi. Andesa achoni ile. Ukingia mtu kwa maji na ile kuwa kwa chini. So unengizo ndani wako na eka shoku ndo. Kwa tumalizia hapo ndani. Before kwa nuleta waya kuvuta huko juu. Nisha ya mena hiyo siwe. Kutoka kia maiko mbaka value fish. Na nisha poka. Ndi wanaeka shoku. Kwa hivyo peke yako nitoka? Kwa hivyo, kufia yako. Mimi ya mseme tu kori kama ame kuchagua. Haizi kwa kuchagua. You mean that is something that I always say. Kutoka kwa hiyo tuile, siku wata nguo naza hama. Nikapata mahali nguo zimeanikwa za wamama. Nitakwaje mpaka kesho. Nchukua moja wabamu wajipanguza vizuri. Ana hiyo temi kwa na rasta sita. Kwa kichwa. Sisi. Toka hapo, life ikakuwa ni hiyo, nikajipanguza vizuri. Kaenda nikaogea kwa roho, kaendelea kupiga lupi yangu ya amani. Nimekaa na nguo za wanawake like almost 6 to 7 months. Nikivaa na nguo za madini. Ndio kwa streets. Hiyo tena sasa hiyo nime change base. Because sasa uko shadow nikana. Kwa hivyo sana niko hapa Kario hapa Ngara. Kanisha bezi hapo ya madawa hata mpaka wale wengi. Kanisha bezi ya madawa. Kaanza kupata ujo kuna wasee
prominent wewe, unaanza kusa kupanga job ya transport madamu. Koki ya mda sote kutoka hapo unapeleka malawa TZ na unarudi hakuna msiatujua unapeleka kujine unga kwa ni job kuzi kwa wakati unapatio dawa za mita kama tatu unapuwa panchi unapeo mita mbebe kwa nakumbu unapucha so ukuche kiwa kasaji kama haka unapuwa ni panchi unapuwa unaeka unapuwa sote ili kwa panchi so na baadhi ya watu madao na hizi tu rafiki zifiki nchi ndio sipaki mimi napiga ruti yangu vizuri sana ya kidemu na zikapa kwa nywele azifunga vizuri kama boshante na nafikisha shuka bado nilikuwa na dread sita nimekuja kunyolewa dread na michuki juzi tu picha ile akisema mwiki wa malizo endelea na chupa. That's too fast to come now. To rewind a lot after Madawa. You have to come out of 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 Madawa. You have unapatio pake, unaleta. Nikakuja nikashikwa, hapa tu mburu. Hapo mesora. Juhu, ini kwa ni helikota moja kubwa sana mwenye. Kashikwa hapo. Mjisha na kufanga kiyo mwana. Sikuwa mishana mwenye metupea. Mie nisema, mwenye siyokota kwa dunia. So wata masanse, because pia wanataka do, wakachukua mada. Pia ni biashara kwa kambia, ena nisikuwane hapa. Uzuri mwenye kwa kupatia job aliona. So wangi ya ungea mingi ya sijulikane. And then pia kwa on fear kumisi ya nazani city. So mwenye kama wangalia tu mwenye kama hakuna aja. Chamini wambie. Si wanama niko kibiste. Na mimi mbaka nguza kuvaa sina sinavaza wanawake. Si mwanamke. Awe si mwanamke. Nivaa kama trozi. Nivaa kama mwenye dress mingi. Ya baby, mbuguwa kijana na mbukuja. Kanda hapo ni kabayo troza kapi na shati. Kambu na boxa. Kambia toiza wanawake vaa isi ya baisha yunada. Saa hii mkajua. Nekuwa kuna feature watch na hizo. From there ya siku mdini tena story ya kutrust kwa kumadawa. The same same pastor. Kwa na kujanga hapa uluma kambu. Ikiwa garbage. Ma 95 na yaga kufili hapo. Nikaenda kuwa kia. Sana nikuwa nafia ujua zile madami kutuwa tunafanya nga church kuhiba mapampu za toile na kuhiba bagu za wasewa kiyomba. Nikaanga ni? Ati ya kuhiba. Kwa tumefunga macho wanaomba nini? Wasewa kumaumbi. Situko kuperemba mapagu. Simu, masadaka, hivyo. So yukua, life yukua meyo. Sisi tukiwa pasiku nilikuwa kile nizetuwa kakungia na pasiku. Pea shaa kuja, wajua hini mwiliaribu CV yangu, mukafanya. So mamu kakuwa ni different. Mimi mwongedesha, kambia mimi yeye nataka kubadilika. Pasiku nilichukua kutoka hapo kanipeleka Kitengela. That time Kitengela haikuwa na nyumba. Nisisi na wanyama na miti. Tukajengewa nyumba moja. Tukajengewa nyumba ya mabati. Sikende mbubi. Tukajengewa nyumba ya mabati. Na ikaipo offense ya sengenge. Na tukakewa stima. Juu ya wale wanyama kujia nani. Kuna mseni mekushu wako inje na ito mwabe. Mwabe tukwari ya wapo sasa. Tukaka hapo mwaka pasia kwa nasa wali kuchange. Tukatolewa hapo tukapeleko Murang'a. Sasa ndio ujue mambo ya traditional yenu kurudisha at least kuchange that weather juu ya zile madawa tukuwa tunakunywa. Nikatolewa hapo nikaenda Kinango, huko kuna baridi. Because kule farms yeye ambaye amekueleza madresa na atakanga baridi. Pasia mita hiyo bidii up to date.
you are going to find a follow-up. So I couldn't understand that as a change in life. After I changed in a like mwaka, in the total matter, I could call the reef to the machine. Another book was in it to see him, command, and an auser. The Kaibia mama, or you were not such to me, the Bianca mother, the girl is 74, and finger washing. So you can't imagine that is my mom and Fanny. Because I was able to do what I do, as it was in an effect that those times. Like after, you know, Mimi harakati tu zangu nimetumwa na pastor kutoka church kwenda hapo kwa Michael chini nikakuta yule mama. Wewe unamjua wewe? Wewe kwani alikukumbuka sana? Eh. Yule mama nilienda kule kama yule mama naomba tu msamaha. Najua nilikosea lakini nilikuwa naja. Akaambia sio kuja nikupe chakula hapa na tunapika. Kama mama msiku anayumaina hakuna msaya kwa nani expect anani accept baby nilikuwa. Naomba sama ile mama aliambia tu nimekosamea na Mungu akusaidie ubadilike kwa kijana mzuri. I had 200 book nikamwambia John nichukue kama 70 book yako so acha nipe hii kashuka at least tu unisamee tu at least nione nimefanya kitu kaniambia sitaki. So kulikuwa na mzee mmoja hapo akamwambia ukiwayo na mtu amekupa repent na mtu wa sambi ya ku appreciate pokea na umbariki. Sikuja kujua later nitakuja kusaidia watu wa mama. So mimi nikamwambia mama akamwomba msamaha na akakubali. Yesu tukamalizia hapo na tukaanza kuwa marafiki. Nikamwambia mimi mama hata nili change na niko pale kwa pastor mimi. So hizi harakati wa mama kuja kwa Christmas mama wangu akajitokeza. Anakujia Christmas pale kwa church. So pastor anakuja akatuliza aje. Wewe utakuwa mama before. Na wewe ni before. Mama kwa wapi? Ambia mimi sijui. Na let's join because me after kuinoka. Sijui kwa nini aje. Tangu unakumbuka sura alikuwa amechange. Nada ya kamechinja na sasa amekunda kutei pia yeye. Hata hangi ya tuwa kesho mwukua makesho ni mwukua. Nina kujanga. Akaita mwadhi separate. Kamuze mtoto wako wale nanga. Pia nili uwa. Tunambiaga mungu wa nisamea. Nifanyanga ni. Nili kujanga. Pasta kambia. Kuna kijana niko hapa. Anaitangu wa nifuwa venya nasika mkituo. Akatuita kwa meza. Wewe mama hako walienda wapi? Sijui. Na wewe mtoto hako walienda wapi alikufa. Mimi nadhani ule mama hako na ule mtoto hako. Nikaangalia pasta nikamwambia uko shua yeye. So nilikuwa nasemanga kwa roho. Nilijua mama yangu tu nikamuuliza the last thing alifanya. Mama anakuja. Nilifanyanga nini ya mwisho. Kama ni wewe, niachanga nimekunyonga na nikakuhama. Nikamwambia ndio usimalize hapa. Sikukufa ndio mimi. Na hapo ndio sasa nikakuja kwanza kujua na wale. Ulimsamehe vizuri sana. 100%. Wale hii sasa hii mimi na mama wangu tuko hivi. Na alikuwa na pia. Mama, ni mama wa kanisa. Mama wa kanisa. Mama tukakuja tukare kwa usaya. Pastor Lugu ya kwa mekujegea nyumba huko Chopa. Mimi nikangale mimi naweza kujimanage. Nikatoa mazi kutoka kwa matei. Nikamweka hapo. Birthday yake ni ya 25 December. Na wamekujia Christmas 22. So nikambia pastor jumamangu birthday yake ni 25. Na nisikia kisema hapa wakichukua food. Nataka kumchukua ni mwake kwa hile yu. Hei pasta akafurahia.
kaniambia hiyo ni mzuri sana. Kama umemsemea na unaweza kumtoa kwa hii maisha. Kama simi nilitoka na nimeacha hiyo arifu yote. Instead nikae pale sinachukua madeni mpaka wapi? Sasa na baada akaniambia sasa ndakupatia driver na hii pickup yangu mwende mbele kutuza madhe. Nipeleke wapi? So nikaambia madhe unipeleke mahali unaishi. Kumbe hata nyumba vitu zenye unaambia zipatiwe pickup apelekwe ni vitu nabeba hivi. So nikaenda kwa mpeo nyumba kwa stairs. Hata saa kama hapa hivi kwa stairs chini hapa kwa space. Kisha kwa kiti moja ni hivyo. Sio kwa naingia na lala ile kadi zaidi ya hivi kuchukua. Kuja nikamwambia nataka utoe kwa hii maisha na vitu ni ngapi? Ukubali kuachana na hii life ya TI nikupatie nyumba na cheche. Ama uzidi kukaa kwa TI uzoroteke hapo. Na kuzitusha patana. So sasa nikuja nikampata kuna brother na kuna sister mwingine. Ambao sikuwacha. Kukuja, kuchukuana, kawapeleka. So from there, my mom wakachange, wakasettle, so hile ishi kuwake. The same same, alipi rent, mali ya kuwa shio, kujieleleja. Kasa ya kukua, anajifanyia kazi, ana, the same kwa si mwenye kutuwa kwa street. Yuko na shule. So my mama akaambia ndio nisiingie kwa hii life ni pay job. Hata kama ni kufagia huku. So akaanza akasema hii shule baada ya mwanike mko kuoshanga huku na chukua majukumu. Na kwa hiyo ufanye ngo usafi. Akitoka anaenda huko. Angalia majukumu yake. Sikuwa nimeingia. Na life ikachichi. Mimi nikapewa job na pastor, nikaanza kupata doa yangu. Ndio sasa from there nikaandaa hizi mistakes sasa ni ufanye. Kwa kufanya kazi gani pastor? Job ya kufunga kwa sound ya church. Sound technician. Nimejulia hapo, nikajifunzia DJ hapo. Nikakuja stories za photography, nikafanya hapo. So ni kwa church mzima mimi hata ndio kuja nikakuwa mwalimu wa sound. Kama ni wazo naenda mashoot, niko hapo. Na lakia mwika change kabisa kwa hapo. Tuwa ndo nikanda, kanetua kasa za kumukulezi marafiki. Nipe nguo, nipe hunga, nipe sukari, kinyana kwa pika. Na lakia mwika change. And here I am. Father of three. Father of three, oh wow. Sasa ya kupa nga kwenye, nipi yako chokora msaki. Sasa ya kujia wako. Chokora msaki nipi. Nipi. After the shadow, you will walk. I'm going to walk. Hi, what? Oh, my name is Mamoto. I'm going to walk. What do you mean? Sizima. Since you work right, oh, pastor. I'm going to put that to work for Kona Moja. Watch us. I just want to make a peleka to this case to be happy. I'm going to work a man in a pipe. Maji unapatiwa sabuni mosha kama uko na dread yako unachagua uzuri unapiga nguo yako fita na nguo lazima nguo na sasa kaanza kuosha ukiwa msafi unaweza kubalika huko ukiwa msafi unaweza kupata choo so hiyo bidii ya usafi ilianzianga hapo nzani nakuja nikakujua hapo bifeti ya chokura ni maji sabuni na mavazi. So because bado mimi ni damu ya chokora ndio nikakuja nikasema mimi ni chokora safi usiniogopa. Kumbe hiyo tu kuitana hivyo ndio nianzie hapo. Hata kuuza former president ananijua kama chokora msafi. Hata Karens ananijua kama chokora msafi. Because wakati nilikuja kumotize naweza change na naweza tumia maji vizuri. Nilikuwa piganga shower like kwa siku mara tatu. Utamu maji. Una sabu mekaa mizi mbili tatu utapiga shawa. Unapiga lutu yako mile unamuka. Unaenda kuanda yako unaenda life normal. Una yine. Ukuamuka. Una takupunguza macho. Tuyani wako karibu tu nini utafika kati. Chupa za macho zikuwa zinakosanga.
kuzilizo mingi unapatanga zile kuzo mateni. Mtu anamka naenda zake. Wewe kuoga, maybe upatane na mvua. Kia kupiga shawa, mwaja. Nikuwa nionge. I'm not going to be able to do it. Unapiga mguu kama unatoka huko mpaka nyayo. Unafanyia vetting huko, unakuja unaambia sasa mtandao wako wa register. Register iko wapi? Makadara. Umefanyia vetting huko na unaambia sasa mwende mpaka Makadara. Ndio mshughulikiwe. Kutoka Makadara unarudi base yako. So ndio kuna hiyo initiative ya ID because msi anapata ID kwa street. Tukaendelea na ile uji moto yetu. Project ya ID, kakuja na kitu kwa ratanga shule mtaani. Shule mtaani ndio ilitusaidia sana because napata. Mimi sikuwa kuandika jina. Lakini through shule mtaani tukakuja tunakuwa na ratanga upita. Yeye anajua kuandika jina yake. Anaambia jina pita na mikango P, E, T, E, A. So mlikuwa mnafunzana. Yeah. Yes. Na hapo hapo ndio kuja kuandika. Naweza soma. As project education page kulia hapo 2017 ndio nilidecide story ya registration after nilienda mara integration kapata tuna wakili kwa tu nilikuwa naenda Kisumu nimechukua ma boys watatu nimeenda Kisumu kuarudisha manyumbani nikapata na wakili akaniambia unaonekana unafanya chukua sana uko registered nikamwambia pale si uko registered kwa nini because hizi stories za machungu ya zomu na kujua kwa registered lazima kwenye chungu ya zomu kwa hizi nikiwa kwa hizi mabezi nikuwa na nana kuzoma center Father Grow Society nimepitia nikakua Teens Challenge unapata hata hii ya Bishop Getonga nianzana na zisi ya brand yake education so unapata nikadhani anga ikuwa na kuwa registered lazima kuwa na kuzoma center. Nikiangalia maseta mingi vile zikuwa zina behave na watu hii nikaona mimi ngumu sana kuna registration na mambo ya center. So akaniambia pana si lazima kuwe registered ya tukuwe na center. Unaweza kuwa registered ukuwe na certificate yako the government will recognize kenye unadu kambia tu bisawa mseti pa extension contact ya kaenda zake ni kaenda zake. Hata kuku mwenzanga a week, the guy akanipigia. Unataka na kuita ugane, unaza takaji kujita ajile. At least penyose, wata kujua na kemu hano. Hata si kujua kwenye zero street utawa kwa mtu. Kambia hila kuwa na kitu kama kizimu street hivi. Yani in future nisikuwe na street kwa barabara. Mzee kana yana, haba hile leo nijina posa. Mzee kanda kanda poses. Hili ya kutia likaitiko katika kambio from now ndiyo hii tukwenda kwa minis of land kwa pigiwa za kwa mzote nikajipata na trust badai ndio nakuja na mbea first hili ya kutia nishara register ni kwa na certificate kwa nifu nipata aji certificate juno mtu kupata foundation kwenye na kwa process nani ya limanuji kufanyi kazi yote na ya pasta kwa na CBO so hili ya kitu nikamchana nikambia. So unakumbuka kenye kuna tuwambia tukio di Bible study. One day, utapuka mtu mmoja hapa, ambaye atafanya kenye nafanya. Sasa sifurahia matunda ya kwamba isha patikana. Na since that time, up to day, zero street imesimamia kwa siyo, wengi sana. Sasa aspanao mkona uleza stuwe chamba zini tu, what number? Number ya? Number ya, watu ilio misimamia na zero street. Kama ID tumewacha kwa almost 200 people wale tumesidia kupata vitambulisho tuko na almost 72 children wale wanasuma kwa hii barabara makanga wengi wametoka hapa after kupata ID na jazia wengine ma PSV mtu naingia job ukiangalia hapa kwa ngani
ninawasawaluzanga maji, sweetie, hizi machaja ya simu from here. The reason unafanyanga hii ni kwa mkwereza msia kiwa idol atarudi kwa zile story za kaya. Msia kiwa idol rudi kwa Madrid. Na itali msia rudi kwa Madrid, tunatengenezanga mchango. Nipea 200, nipea 300, nipea 1000, tunaekea biashara. Wewe usiye kisha mfungulia kwa biashara, hii biashara yako usinirudishie nini. Fungulia huyu. Wewe na wewe fungulia huyu. Wewe na wewe fungulia huyu. So, mezigarangu hizi naendanga hiyo. So, si tumeexpandi wakilwa kwa na food, kwa wangilwa kwa mbiru. Na sisi ya tuko limited. Tuko olo. Kwa sababu utapata, kuna kesi zinapokea kwa studio mseme sodomaiziwa, kuma bezigine walichapo, bigine alikufa. Kwa sababu tuna organization mingi zinafanya hii job. Lakini safari kikonje kama afasi, hakuna msifuatilia. Kuna patangaza wanendao wafiliwa. Wana tupo kutoa kwa mcha. Kwa sisi tukabeba tena hiyo majukumu mengine. So sasa hadi baada ya kufia hapa apeleke mcha. Simu itapigwa hapa. Na kijana mbele tu hapa na msichana tunajua. Naenda naangalia mahakama kwa sisi wengine wacha kuenda wakati. Inakuwa hivi. Sasa nafikiri mnafanya vitu vingi but ni kama nashindwa kukacha. In short, mnafanyanga nini na nini na nini? Zero Street Child Foundation ni ya kufanya nini? Zero Street Child Foundation ni specific within a street family. Rescue, rehabilitation, reintegration. Hiyo ni first priority kutoka kwetu. Number two, tunafanya education. What's reintegration meaning? Reintegration, tunatoa mzee kutoka kwa street, amekuwa ame-reform. No, tunarudisha back kwa relatives wake. Tunafanya mambo ya education ambapo tuna watu wako shule sekondari na primary, na pia kuna wale wanafuata makosa. Tuna hii initiative ya IB ambayo tunafanya, na pia tunafanya hizo feeding program ku bring masafara pamoja, ndio tuweze kujua huwa nafaa kurudi nyumbani, huwa nafaa anataka IB challenges ya kama na face. Na pia tunafanya kazi za empowerment kutoka kwa wasi wa street. Na sasa nasikia kwa very heavy on education ya street families and street kids. Umesema how you do it, unawapeleka mashule wengine. Na na juzi niliona nitumia picha na Samantha. Samantha ni kama story yetu, ni kama model yetu. Hebu niambie mambo hiyo library inajenga. Library actually kwa ilikuja tu hiyo idea ya shule mtaani. Kwa sababu tulihitaji sana wasio kuingia utakao kusoma. But yaona space pia kuna kusomea. So tukashikana Samantha tukamwambia, "Si wewe unafanya stories za library? Unaweza kusaidia aje chukua library hapa kwetu katikati ya slum. Mali usafara atamuka hapa, aende pale asome kitabu ama asome aende hapo asome jina, afunze jina yake ama kitu kama hiyo, tuweze pia kuexpand kwa society." Hapo ndo tulianzia. Na akakuja akatumobilizia vitabu mingi sana zikuja hapa. Tengeneza shelf hapa, library hapa. Na ikakuwa ina perform well. So iko wapi? Iko hapa Madare. Okay. Ikakuwa ina perform well. Na so far so good. Maswa trees unapata response. Msia anaweza shinda pale ndio nakwambia, unaweza nitafutie venye anaweza fanya exam ya class 8. Msia maybe amechapa. Anataka kuna sio papa kwa sio hapo. Tunataka kusoma. Utachukua umpeleke hizi ma new character. Hakuna msia atamkubalia na msia sio. Nikiwa wa kwanza. Hakuna msia atachukua niweke kwa ile life. I have to niende pale chukua kitabu hata kama anaweza kusoma H, H, W, and then ashikanisha. Inasaidia na inasaidia mwingine. So if hapa show hiyo ni impact gani na vile library inafanya kwa hii community? Library inasaidia na hawa tu tuko nao pia wa society. Utapata mtu ametoka shule anakuja pale jioni. Apart street family, tuna wasee wa community pia ambao wasee wa kupata chance za kusoma. Tashinda pale apige hesabu zake, akuje asome. Na life inakuwa fiti. Na akitoka
anakwambia electricity kitu inakugive in the way class. So ana nivele tu kupata ile challenge kwa kumwambia ya kuchomekewa because but na hope God things that come back again. So sir, this okay. So mkweli anasema mkweli. If I was a friend, alafu kuja nataka kuanzisha and then tulikuwa streets na wewe na mimi kwa streets itakuwa msafi. Alafu msafi, alafu niambie nataka kuanzisha zero street child foundation. Naweza kuangalia niko ha? Kuna watu walikuwa na hii na hiyo macho ya you're just an overachiever, it might not happen. Did you get that kind of perception from people? Yeah, iko up to date. Absolutely, yeah. Like tukifanya sasa hizo organizations tumekuwa na community university ambapo ananiambia yeye tunataka tu organize kitu they were to organize kwa shia 2000 to 3000 so akisha come tunapata ngamsi anakuja na kumwambia sasa wewe na wewe si kwa hiyo hata unaweza wale form wewe wewe na wewe ndio kwa kiongozi wetu kwa hiyo ni kwa tu street si tu wabaya wewe unekane tu unamwambia bwana kila mtu anakuwa na timu yake na tukiwa wale kwa street si kila mtu anapoa leader so God anatengeneza leader okay hata kwa mbaya aje na kuja kufanya mzee ukrit hata Moses alionekana kama mbaya lakini anakuja akakuwa kiongozi so kwa street hiyo ni kitu na face absolutely hata wazazi wengine watu wangu waaminiji like they told me kwa kwambia mimi mama wakashuka watu wake wa kuchanga nikakuja nikawapata wamekuwa mama kwetu Mombasa wamekunywa madawa huko. Yaani mse hata ukimwambia amka haizi simama. So nikakuja nikamwambia yule mama niliona kijana wako na msichana wako mwalifu. Na yeye alisema ngapi wako walienda kabisa. Kuja kumwambia mama aliniambia nitaweza kufikia aje. Nikamwambia mimi ndiye hiyo Mombasa maboksini nikam mpaka nikuje na moja moja. Nenda nikakuja na msichana, nikakuja na kijana. Kambia mama ndio wao watoto wangu. Kuna ukao peleka ni kama. Ni mwapeleka na teen challenge. Mama hakuwa ni mtu wa kawaida hapa kawalipia. So wakarudi kwa society. Up to date mama akikuja hapa yulia. Siku expecting mwizi anaweza kuwa kuja kuwasaidia. Six expecting msiana anafanya uharifu huko nje anaweza kuwa the best person in our society. So time ni former president alitutanga state house alipiga na picha akapostia yeye kwa wote hapo kama nani ni ndani sasa sisi wa chokora wa safi okay. Alipoona alitafuta mama wangu kuna mali kijana yako amefika na Mungu ampandishe zaidi yao. Ule mama alilia na mwanangu. Bize mpaka mimi mwenyewe ile emotion ikanishika. Ni ngumu wachezi toke lakini acha hiyo. Nilitoka. Mama tukaongea, kakuja kaniambia kesho wewe ndio kiongozi. Bize mpaka time hiyo ya politics ya Jubilee, hii juzi juzi campaigns kiape. Former president akawa ameniofa kiti ya kwalia MP. Kambi, I want you to be the MP of Madare, help people there. Kambi, this is politics. You can hear politics and sit off what I want in my heart. Kambi, you can stay there and do your own thing, yeah. People where you can. Kambi, my time, it a few. But now, but here we give. Okay. Sir, kuna swali mingi siju nianza na gani. Unasema wewe ndo unapenda watu rehab. Unatoa pesa. Kile mimi na zero street kile tunadumu. Tunaongea na center. Tunafanya partnership nao. Hamwe ni ground, sisi tuko ground. Mko na resources lakini hamuna product. Product yenu ni hawa sasa tunatumia Madrid. So sisi tunachukua watu wawili watatu wa reformie kwenu. Sisi tutakupatia integration. So through the partnership tuko nayo hata mashule mingi that is the partnership tuko nayo na tukumbua watu kama watano wakisha reform after 6 months tunapeana wengine sasa na reform hatuna donor sisi zero sisi hatuna donor
the bonus tuko na wengi wale well wishers wale na mwingine na mwingine. Na hivyo ndio mnamanage kufanya hiyo. That is how we manage to everything in this office. Even employee anarudishwa shule amekosa fees. Tuko na pay bills atengeneza na poster. Donate 5 bob, 10 bob, 50 bob. Kama sasa tunafanya mobilization ya 2024. Ambao tutakuwa the party of street family. Through the party, tunakuwa na hiyo tenda kumobilize vitabu kwa shule bado zitaenda kufunguliwa. Tunamobilize hizo party. Tunamobilize na viatu za shule. Hakuna tutakosa kufundisha. Haya, sasa hii inaweza kuwa bit controversial. Nikurudisha nyuma, kuna time ulisema ilikuwa hiyo time ulikuwa na busy Madrid na politicians walikuwa marafiki zako. Sasa hao politicians wanafeel aje sasa hivi wewe unapeleka hao watu wenye zao to rehab? Hata sasa hivi tuna vita sisi tunachapo sana. Acha wacha nijitumie mimi kwa sasa, mimi ndio office. Nina vita mingi sana na wasi na siku mbaya. Ukishindwa umetenda mabaya, wakati msi hata realize that ulikuwa unanifanyia vibaya, hata kubali kwa mwenye zake wa so ndipo kuja kuona hii job yenu sisi mnikotumia tunafanya issue hiyo. But you people wa kuni kwa zidi kutajirika, sisi tuzidi life zetu kuzoroteka. Sasa ni mnapatia msefis. Usifanye hilo. Twende mboka tukadumu. Twende tukavore. Twende tukaokota mismari. Observe size street wingo na tuluko natembea na magnet. Ato kapara katikati ya roi. Gizo, uwe na nitumia, nifikishe mziko yako mali unataka, lakini uwezi taka mimi nitoke to that life. Time ya campaign, tunakongo wazuri sana. Hiyo time wadaka, ada ukitisha heaven, usemi wadaka kulala heaven leo. Na time ya campaign, kila politicians atafanya hiyo. Kwa anajua the influence wako nao ya powers. Street family wakuna vitambulisho. Na wangani maguta, time ya election. After election, go back. Na kuja kwa kofta. Akikuta katena, after 5 years. Yes. That's sad. So inakuja kwa ni chuma. Unapata pia history ya madawa. Udede bingi kuguza huku, wala inapaka huku. Mwakatu, wakatu nao venye muko, usiguze biashara yake, na siguze yako. Sidia mahali unaeza. Usiangalie, mimi atasaini wabia. Kina siki mbaya. I don't need anything from politicians. I need them to help other people. Pati ya wanangi yukitu. Every politicians. Haunangi the value of this person at your value. But wakati msi atafunguka ole, huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, atakuwa na value of that person. Because mimi nikuja unisaidia, si mimi umesaidia. Kwa ni mambo ndio nina watu nimebeba. Lakini umekuja umeniambia pita. Example, hii 10 million ni yako. Umenitajirisha mimi. Hiyo 10 million ukuja uniambia niko na 10 million nataka tufanye empowerment, nataka tujengee watu rehab. Sitasaidia wengi mwana ya nimeniambia ni hapa. Because look, kenye mimi nimejifunza nayo, ukinipatia donation ya organization ya organization. Ukiniambia hii ni yako. So sitakuja uniambia utajiri yeye, umenipatia ni ya organization. Na sasa hiyo, wasee kuinje wana need that help. Yes, that time ni challenge. Mkubwa tu. Wetu tuwa wa hii na hiyo. Kambia sasa hii maji, unanipanga 100,000 kwenda kulipa lodging. Ukiingia kule lodging hapo nje, kuna madhori acha hapo mamtu hii, haikuwa na bag, nibaiye chakula. Lipa 100,000 maybe ule mtu kwa leo mjenga like so masumi. Between the 200, na wana taka 500, nani ya kuna kwa hii? Kashima kuna shima. Kakaa chini anaambia, mbona ukufanyanga mambo ya roho ama ufanye ukuwe professor tu once uko challenging na vitabu. Kaambia kwa dai ni my third chance because I don't nikisoma zaidi nitawamaliza. Because kama ile knowledge niko nayo sina masomo,
na je ningekuona ningekuomba. So nikaka kwa sasa usiboje kumsaidia msee ati wakati umekuwa binadamu wakati umepata chini pull himself from the situation ya kwa nayo mweke na kaleko ndio tufunyange mimi mheshimiwa nina hawa na hawa na hawa jigambe na hawa si nimeenda nikisimama hapa kwa barabara si nini kwambia mtu nimefanya testimony zenyewe zitakuja kama tusaidie usifanyie umetufanyia unaona na hiyo ndio kitu nifurahisha kuona that we say kwa na shida hapa ame succeed kumsema kwa mkono hapa ame succeed bila nyingine life tunatafuta niambia jaka takara then pitu kwa na endemia ishiki we invest kwa account yako watu wako tutumia account yako until the day utaacha hiyo account yako na mwingine na uache na trust better mimi na invest on people wale nikianguka hapa kwa barabara atanichukua wanipeleke kosi mogan wewe uanguke hapa kwa barabara watu wakuje waanze kukupora chukua masimu achukue bro kama ni gari achukue kitenje wiki radio wafo invest on people's lives. Okay. Na sasa tukiendelea tukielekea kumalizia goli yako na mtambuli yako na hii foundation ya kucheza mpira. So sasa tuti uanganita kama kwa kujenga riha ambayo ita community. Kila kitu ambao street family na nini. Because Kenya hatufai kuwa na street. Under our constitution hatufai kuwa na street. Na kumanage street family ni kitu easy sana. Kumisana ni kule na kutumia. Wako nimpatia shelter. Na zile vitu tunafanya ziko kwa constitution article 43. Hii sawa. So ni tutaka na in future kuwa na 100 acre of land ambayo iko na university, iko na shule, iko na hospitali from hizo daycare to university na hospitali. Ndakuwa ni achieve what I want. Sasa utakuwa at peace. Ndakuwa at peace. Sasa nisikiza story yako. Na kwenye history yako nimeleka feelings zangu, I was scared at first to listen. And right now I'm feeling safe. So what is that thing that makes you feel proud? To scare your story, ulikuwa like kwa street, and right now you're a leader. Not in the streets like when you were kitambo, but taking people from the streets. What nini na how do you feel about it? Actually, new feeling ni mzuri sana. Na new feeling ni kiwa mse moja mkwiti. To my sense ni kijifiri. Kuona, kumisele kwa to this life, njiye kuchu. Kumisele na jifanya something in society. Niyo sikia nga nikiwa proud sana. Hata nikilala nilo lango zikizi moja fiti. Kuzi, siwa saiki wana mkenya nani. Na siwa mwingi wakuna the same heart. Kiko nani. So wangani, niyo feel tu nikiwa proud sana kuona. Asibuwe la muka ni mjie mbuka yangu kama kawaida. Nikutane na mtu hii. Kwa mwini project yangu wameenda shule. Nipatane na mwingine. Ndiyo huwa ameenda. Ameenda mboka yake. Mwingine ndiyo huyo ameingia. Yani ya kukuna mtu zake na nifanyia. Wangani kitu moja na nipatia motisha sana. Na niyo feel tu nikiwa peaceful. Na nse moja. Yani mi kunipata ni mekasirika. Kama nipata na uzuni. Utaka. Kaze kwa nifikia tu wala nifamia mbele mbele. Sawa, sasa lastly, kuna myths and misconceptions mingi yuko nje. Watu wanakuambia na zao street kids. Unaona tu street kid unashika simu na Google ili unatoa things. So ni nini unaweza taka watu wajue kuhusu street kids zenye different, like something different that you like people to know about street kids. Number one, street family ni wasee wa moja wa roho. Na street family siwa hizi. Kwa hii Kenya tukona street family kategori ngapi? Tatu. Tukona kategori ambao ni hawa si wenye wanaibanga masimu. Wamepiga kuzo mambo chafu wanajifanya street. Kategori 2 ni hawa si unapatanga kao. Mwanaume nakwambia anti nimetoka jela leo sina ya kumanga. So nimbaye food hapa kwa hiyo hotel. Those are not street. Category 3, street family, the real one, wale unapatangu wanalala kukunje kwa barabara. Mse
ana ukiangusha maili moja hivi ataichukua, unampata kwa hizo garbage anatafuta something to eat. Those are the real streets. Nao wasa wengine royal sana. Huu msee hakuna siku nitakuja kupigana. Ya, jua na jua, huu msee anaweza nishika mkono nipatie chakula ama nitoe kwa hii life. Lakini ule msee mwingine unapata ngala kijiji zile unasema unapata na msee unashika simu hivi. Huyo msee anaingia tu mboka yake kuiba. Na kisha iba, hii mambo yote narudishia ngo, street family kwenye nalala kwa barabara. Because there's a time even I need a challenge the government. Do your own research. Simchana kuna hunda na kibia kwa kiba. Kujo siku wangele kama hata kwa nile kwa nile nalala inchi. So, street family was the one that was in the sun. Na hunda msi hako pala kwa street, hanudi a lot. Yabuz kumoja patiwa msi pension. Pension. Anji, sonyeba iye. Mbona unajo, mbona unakaa kwa street. Ata kufungukia wale huu msera kenya litaji ni therapy tu ya kuongeleshwa. Take care. Nyo ambianga wase. Even street family are people too. Usimuangale huko mbarao. Na kukopare na huu msee, hata ikuwa ni ngumu. Sisi wasewe masmada leo nafanya nga mbaya. Kwa safari atakuja kwa kuongeleshwa tu. Kono vuta kiware, kibagi kia kwa hivi, mingina shika kilu kiwa lenje kia ke. Umse, muangeleshe tu. Tunataka, jinsai siwezi kusaidia jusina kwa sahibi, lakini tukipata na kesho, na kusote. That person I need to do, simse. Simse mbaya.